stronger, Newman. Asante kwa yote.
pale kwa kuweza kupeleka sanduku kwa bibi harusi ili waweze kukagua na kuona ni jinsi gani utakavyoweza kuendesha hali hii na ikaweze kuwa sawa. Asema nini? Haya. Msichana kukumeria. Hata kuwaswa ni mame. Haya. Wapigaji picha wamepangwa na wamewekwa wamelipwa. Tafadhali naomba zile simu tafadhali muwekano kabisa na wao usika. Madarifa alichani waende kazi yao. Napo mbele tafadhali nahitaji hiyo barabara iwe wazi hapo. Fina.
kutokisha sena Umira ni kutokisha kuna baraka Umira ni kutokisha sena Umira ni kutokisha kuna baraka Yesu umira ni kutokisha sena Umira ni kutokisha kuna baraka Umira ni kutokisha sena Nataka uwanja uwe wazi hapa. Hapa na hapo mwisho ni hiyo speaker. Sitaki mtu hapo. Nataka mtoke huku muende huko. Kwa sababu tunalenga kule nataka hawa wote hapa. Hii nafasi nataka iwe wazi. Aya, nataka njia hapa, nataka njia hapa, nataka kuwe wazi hapa. Hapa, nataka kuwe wazi hapa. Ana malakale wazi hapa. Tafadhali moja kwa moja tunalenga kwenye tent sitaki mtu mbele tafadhali sitaki mtu mbele Asena nini niwe mu Usichana kukumirira Kata kuhaswa nimame Apate rati za babae Asena nini niwe mu Nane nani Murio kala mukinena Mila mafutu Meroka muna rakunena Bigani jere jere Manaka onzi unena Kisha kwipe Hakuna
ili atuazima makelesi wada mchukula Thank you.
mamake, hiyo mikono, kidogo mikono nyuma. Thank you.
Yeah.